listen, look at me. Daktari yangu yenyewe kusema kweli hiyo siku niamka vibaya na mistake ni vitu ziko si ndio? Kwa hivyo si ati hivyo ati nicheza vibaya sana. Unajua ikajabu kapa mistake ya watu wengine na expose nyuma. Niko expose nyuma inakana mimi ndio na next position yangu. Lakini najabu kapa mistake ya watu wengine unaona? Lakini unapata mtu understand anaona mimi ndio niko shaky. Na kusema kweli niko shaky pia. Kodi mimi nitanye nilipotea hiyo sikia game. So jo kama defense wako pia wana confidence. Hiyo pia utaanza kujishuku eh. Kwa kweli kunaendaje? Lakini una imani na defense yako? Ina imani nao. Imani ndio ninayo lakini confidence pia lazima uko na confidence. Kusoma kwanza ukasema vibaya. Alafu pia communication iko hakuna hiyo game. Nja kelele. Unaona? Oh crowd. Kulikuwa na noise sana. Ilikuwa ni very noise. But generally hiyo game ilikuwa au Congo walikuwa tough opponent ama mode kwa tough. Wao ni tough mande wa cross ball tu. Wako napiga cross ball zingine ni hatari. The upper decision yangu ilikuwa nyenye mbaya hiyo siku. Decision ilikuwa mbaya. Hiyo ndio ni ukweli. Ile penalty yenye wa score ile watu wamegomelana side straight. How can you get to ni vile ni shake off huku. Sasa vile ni shake off hii kurudi chini pa nyingine kabidi too late. I'm sure you're disappointed.